Nema muema madharita maria maithoke tioni roge rwa forithi igu kufuruline. Na maria ama kore tuwa moko ine maito ishi Al-Shabaab ili ilafagago tafania dharikira ishigo ine gorani. No forithi ima rakoro mari maitho kuona ni mara otire kugitira dharikira ishio. Munene wa forithi Joseph Boynet. Akiuga dharikira emwe ya afagito kutafanio guku mushine wa Nairobi. Kulia ya rogori yenyo bashia dhirikali tairia ya roge rwa igoti. We want to inform you of a major success that we registered on the 15th of February, in which sub-county security committee members of the DCC Merthi were on routine patrol and acting also information that there were individuals whose intentions were known around Yamicha area. They spotted a Mitsubishi SUV, and when that vehicle was searched, we found 5 AK-47 rifles, and upon further forensic investigation, we found a number of high explosives hidden in that vehicle. Boynet akiuga hali idari ya miaka itatu roge rwa forithi ni rukoretwo rugitabania virigiceni mianaini ya Wajir, Mandera na Marsabit. Kuria mahotete kunyita ekuirwo mbere ya matabanitie tharikira. We are also aware of the incident that occurred in Wajir East, in which we unfortunately lost 2 teachers and a spouse of one of them. But on this one, I'm glad to say that we identified one of the terrorists who has been arrested, while 2 others whom we know escaped towards Somalia. Nigini ugete onyitaneri wao na rohoge roga sherora NIS ni roro mahotidheti ya kogudra jama shiawe kinae bere ya itafanetio. Nigependa kusema tuko imara, tuko macho, sisi ambao tuko kwenye idara ya usalama. Na kwa kufanya kazi pamoja na idara zinahusika katika serikali na pamoja na wananchi, tutaweza kuilinda nchi yetu. Na hivyo ndio nilivyosema, ni muhimu sisi sote tuwe macho wakati wote. No na kule ugone oreti ya shiarigo ikaramari maitho kurora mitugo ya ciana ciao. Kuona ati beo jetheni ikoretwo ikiingira gikundi-ini kia Al-Shabaab. Handu-ini ha Kameme TV, Jitha Kamau wa Mwangi.